TV. Siamini. Wapi nduru ya bishop wewe? Unajua Bishop Ben tumetoka naye mbali sana. Mbali sana hata kabla sijapata mke. Nikiitwa mtoto wa mama kabla sijaanza kuitwa mtoto wa Diana. Na amenishikilia sana muziki wangu pale Kameme. Na nashukuru sana. Karibu. Hata kwa event zangu ka MC. Na sasa mimi nimepata kanisa mpya. Wow. Ebo. Mumenikaribisha. Na mke wangu. Na watoto wangu. Tafadhali kiti yangu isiguswe pale kuanzia next Sunday. Amen. Simkaribishe Bahati na Diana hapa JCM. Sasa Gena umepata wakamba wenzako. Si ni kweli? Na mimi nime feel at home sana. Na you are not only my brother, my friend, you are now my bishop. Amen. Amen. Si ni kweli? Mimi naitwa Bahati. Mimi ni brand ambassador wa Kavagara. Na vile Mam Jackie ametupigia akatuambia leo lazima tukue hapa. Nikamwambia hapo ni kwa rafiki yangu. Ni ile nataka ku apologize. Unajua nilikuwa nakuja hapa wakiweka kabro, wanapanga mambo, wanapanga mambo. Lakini hiyo siku mke wangu alikuwa asikii vizuri. Ndio hata ukiona hivi Mungu ndo ameweza kumponya tukakuwa hapa. Amen. Lakini kutoka sasa nimekuja service ya kwanza na sitakosa zingine. Amen. Wow. Si ni kweli? Na mimi kama brand ambassador wa Kavagara, kuna ule mtoto amesema poem. Mimi kwa ruhusa ya mdosi wangu nataka nipewe location kwao, nataka niwapelekee supply ya Kavagara. Wow. Nipeleke unga ya kutosha kwa hiyo nyumba. Amen. Si ni kweli? Na kama huyo mtoto wako na talent yoyote ya muziki ya kitu yoyote, tutamrekodia wimbo, tutafanya nini, tumsupport hadi talent yake ifike mahali na wewe. Amen. Si ni kweli? Wow. Na kwa leo tumekuja kupeana unga kwa our mothers. Mimi nataka kuenda pale kwa line, of course nisaidie. Leo nimeona niko na marafiki wengi kwa hii kanisa. Kuanzia Mofam. Huyu ni mmoja wa wale watu sikuwa nishaiwaona, na ile siku alisikia nasimama Madhare akaniambia, naona unaambia step down, lakini nimekutumia ngiri 200 usupport campaign yako. Barikiwa wewe. Alini support kama ajai niona. Amen. Nimeona kina Sir James, Shiko from the protocol team, nene, watu wengi marafiki zangu. Si Diana awasalimie ndio tukopeane unga. Si ni kweli? Yeah. Diana B salimiana. Na hii ndio kanisa yetu sasa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Nimefurahi sana. Wacha nianze kusema this is the day that the Lord has made. Amen. We shall rejoice and be glad in it. Amen. It is my first time here. And kile naomba kusema, first of all, congratulations. Thank you. My bishop. Thank you. You are highly blessed. Amen. You are highly favored. Amen. You together with your family, may your cup never run dry. Amen. Nimeingia hapa for the first time and I have been nourished and encouraged by your kind deeds. Amen. Na hiyo imenipatia motisha sana. Because to whom much is given by God, much is expected. Now you have given me a pat on my back. Amen. To do more for the community, for my church, and for people out there. So congratulations to you again. Thank you. On your new title. And I cannot wait to walk this journey behind you. Amen. Thank you very much. And the way my husband has said, tumekuja hapa courtesy of Kavagara, and this one is my mom. I follow in her steps. Na tumekuja
celebrate with our moms. Naomba tu niwapatie moyo kidogo, niwaambie we fill in a big shoe. Tunataka tutembe na mtu companion ule tunaweza ongelesha tusaidie kwa hii mwendo wa maisha. Lakini hatuna huyo companion. But the greatest companion you can ever have in your lives is Jesus. And may he never depart from you. May he come unto your needs and unto your prayers. Mimi hata kuona hapa, mimi I celebrate you today because I have a mother or mothers around. And I am very sure joining this church na nikuje kwenyu na nibishe mlango, I am very sure you will open your doors for me because I don't have a mother. Na najivunia kusema mimi ni mtoto wenyu. And may God bless you abundantly. Today we have come to appreciate the Lord's store. Tumeleta unga ya Kavagara. Na hiyo unga mimi naizungumzia dunia yote. Na nikisema that is the Bahati's flour. Na kuona tumeleta hapa na Bishop amekubali, and this is not the first time. Hiyo ndio unga ya Bishop pia na ni unga yetu sisi wote, si ndio? Na kama hamjaonja Kavagara, Joy Max, Raha Premium ngano, naomba, najua Bishop atafanya whatever he can to make sure at least each one of you in his own time ataonja hiyo unga. Na kama mtapata leo supermarket, naomba muende mchukue, muonje, alafu utapatana pale kwa comment section, si ndio? But mimi nataka kusema santeni sana even for the love and support out there, and I cannot wait to grow this big family with you. Okay? God bless you so much. Amen. Si tuambiwe hi na wasichana wa Mr. Chomba. Watuambie tu hi. Yeah. Praise God, church. Amen. Murega. Muno. Sisi hatu, this is not our official church, but this is where my heart feels blessed. Amen. So I may not promise, hakuna haja ya kudanganya mbele ya Bishop. So I may not promise to leave my church and come here, but I will always make a point of visiting this church. Amen. What I can say is, no demwerire, newega, muno, muno, muno. Just as we are telling Bishop that he's about to face more challenges, because JCM is not the only church in the country. PRCC, in the field that we are in, that is what we go through. Kampuni za unga ni mingi na unga pia ni mingi. Kwa hivyo kwa Bishop, for choosing the best for your people and for the